Santeni sana. Kwa majina naitwa macho ya Rais William Ruto kwa ground na chawa ya Rigathi Kashagwa. Mimi nataka kusema namna hii. Tumeona kitu ambayo imefanyika pale town. Na watu wa kuzimia wameamua kwanza kusumbua Rais William Samuel Ruto. Mimi nataka kuambia na nataka kushukuru maaskari ambao wanafanya kazi bila kulala. Etu wako hapo town wanataka kuanza kusumbua hiyo town na watu wanafanya biashara yao bila kusumbuliwa. Tulisema serikali ya William Ruto inataka kufanya kazi 24 hours. Sio mtu mwingine kuja kuanza kusumbua. Kwanza hiyo teargassi ama askari wamepiga. Mimi nilikuwa nataka wapige marisasi wote. Hatutaki watu wa kusumbua ekonomi ya rais hata kidogo. Wanataka kuanza maandamano saa hii mapema. Kuna sisi hatutaalau maandamano hii Kenya. Raila Odinga alisema hati unga ni bei kali ikapunguzwa. Sasa amekuja na another tune ati ushuru ipunguzwe. My friend, mimi nataka kuambia Raila Odinga uko 79 years. Kitambo ufuke 80 Mungu atakuwa amekuita. Na tunajua wewe sasa hii kufikiria kwako kumeenda chini kidogo. Na kuna haja nikudanganye? Wewe uwezi sumbua Rais William Ruto. Kijana mdogo unamsumbua. Ukasumbua Moi, ukasumbua Uhuru. Eti bado unasumbua William. Kama sisi tuka alive mimi nakwambia Raila Odinga na kupea warning. Hii ni warning kwa Raila Odinga. Wacha kusumbua watu. Na wale wafuasi wanafuata Raila Amolo Odinga. Mwache ujinga, mtaumia bure. Sababu Raila ako anakula na mama Aida polepole. Wewe unaenda pale town atunataka kusumbua biashara ya watu. Ati sijui mulikuwa, walikuwa na sherekea happy birthday. Ati ya happy birthday ya Raila Odinga. Sumuende musherekea kwa nyumba ya Aida. Mwache kusumbua wananchi wakifanya biashara yao. Mtu ameka kanjuku kake hapo. Wale wafuasi wa Raila wenye wafanyangi kazi wanaenda wanabeba njugu za huyo mohasola. Na sisi tumesema hasola wote wafanye kazi ili njiende mbele. Alafu kumbavu anataka, mimi nataka kuambia maaskari. Bwana hiyo bunduki zenyu mujaze marisasi. Mwenye ataenda maandamano piga risasi akwende binguni sababu sisi hatutaki watu wa kusumbua hii nchi. Hii nchi saa hii mahali imetoka ilikuwa uko chini. Saa hii nchi saa hii imekuwa stable. Ati kuna mwingine ana announce hiyo kitu inaitwa maandamano. Mimi nataka kuambia Raila wakiwa na ndugu yake mkubwa Uhuru Muigai Kenyatta. Tafadhali kwendeni nyumbani mkule polepole. Na kama mzee amefika miaka 79 anaelekea 90 na bado kuna watu vijana wajinga eti wako na hopes na mtu wa 80 years. Watu wako na hopes. Sasa hii ndeni mtafute candidate. Mtu wa 80 hakuna mahali anaenda. Sababu mtu weita hata kufikiria kwake ni kidogo sana. Anafikiria kama mtoto mwenye ametoka kuzaliwa hiyo masaa. Sasa mimi nataka kuambia Raila Odinga, sisi vijana wa Rais William Ruto na vijana wa Rigathi Gachagua tuko tayari. Kama utaleta maandamano, kaa ukijua tutapambana na wewe hadi dakika ya mwisho. Na hii nayo mimi naambianga Ruto Raila wazi. Hii nayo utaita bibi yako Aida muweke mbele. Wewe ukue mbele. Watoto wako wakue mbele. Alafu hiyo maandamano ifanyike kwa successful. Tuone. Mtu wa kwanza kumshughulikia atakuwa wewe. Na Aida tunajua yeye ni mwanadada, tutamuonea huruma kidogo tumweke kando. Lakini kama kuna watu wengine wanataka hii maandamano, wakae wakijua pia vijana wa Rais William Ruto wako, vijana wa Rigathi Gachagua wako na tutadili na nyinyi. Asanteni sana.